Vipi usichokijua kuhusu Airi? Mimi siko tayari kutupa pesa yangu kwa ajili ya wanawake vya ovyo. Tunasikia tu shosti liko ndani ya jiji. Mbaya wewe. Wewe mzee umeamua kuolewa na mzungu. Paka kaamua kuja ukao Uswazi. Kakubali. Na anapenda. Yeah. Mimi nimekuja kukomboa simu na shilingi 10,000. Na mimi nimefanya biashara maarufu hapa mtaani. Vipi kuhusu Gaspar ndio. Kaya yake. Yaani ni zaidi ya kusafiri kwenda Kipari, ni Brazil. Ni fomu sawa. Wani yo. Sasha fukaka. Salama jamani. Salama mkuu. Na kijana wangu ambaye nasikia amemkamata mu ndani. Huyo hapa huyo ni mwenye mapeo. Vipi nauza? Mzigo nao. Ja, kwa nini mtoto ndio? Pesa. Pesa ni pata ta sinta. Wewe nani? Mtu. Kwani si bwanake Faith yu, huu juu? Ndiyo Faith. Kwani Faith si demu wangu bado? Yani nakwambia nikimkamata au cha kibwanake. Lazima nifikie kiasi ya mauaji. Tuone mziki wake. Anaambiwa kuna bwana mpya. Kesho kutwa tunaondoka zetu. Na Sami atanunia hapa. Pesa ina nguvu, watu kiwashika shida zote kwa sahau. Zuzu, sia. Gaspar, kapita kague. Ondoka nyumbani kwangu. Tena nakwambia kamwite huyo Faith. Umwambie kama anataka kukiona chikumbo chake. Akiwa hai.